Mtazamaji, niruhusu nichukue taarifa hiyo tena. Hali ya ukame inayoshuhudiwa humu nchini imesababisha hasara kubwa katika baadhi ya sehemu humu nchini. Katika kaunti ya Marsabit, baadhi ya wakazi wamelazimika kuwaacha mifugo wao nyumbani kwa kuwa wengine wao ni wadhaifu mno kiasi kwamba hawawezi kutafuta lishe. Kwenye sehemu ya pili ya janga la ukame, mwanahabari wetu Edward Kabasa anaangazia masaibu ya wakazi wa maeneo ya Ambalo na Adhadhi ambao wameshindwa kujikimu kutokana na ukame wa muda mrefu. Gubal Halake ameketi akisubiri mtungi wake wa lita 10 ujae maji. Hapo awali, ajuza huyu mwenye umri wa miaka 70 angebeba mtungi wa zaidi ya lita 10, lakini miaka yake sasa haimruhusu. Ajuza huyu pamoja na majirani wake walichanga na kununua maji ambayo watatumia kwa siku kadhaa. Hata hivyo, maji hayo yanapatikana kwa wakazi wa kijiji cha Adadhi kwa sababu maji ni ya thamani na adimu. Tukirudi kijijini, Malicha Guyo na mkewe Galma wananipeleka mahali ambapo mizoga ya baadhi ya mifugo wao ilitupwa hivi majuzi. Nilikuwa na zaidi ya ng'ombe 200 kabla ya ukame, ila kufikia sasa wengi wao wamekufa. Guyo ananiarifu. Alisema hali hiyo imewafanya sasa wanategemea majirani wao na mashirika yasiyo ya kiserikali ambayo yamekuwa akiwapa msaada wa chakula, maji na lishe ya wanyama. Na sasa tena ikienda hivi, hali ya watu ni hatari. Hakuna namna nyingine, hakuna mvua. Hata mbuzi lazima itaenda, sio kama ng'ombe tu. Tunataka kuoga kama wanawake wengine, tunataka kufua kama wanawake wengine, lakini hatuna, tunakuwa tuna patience, tunakaa. Shirika la World Vision lilisema katika kaunti ndogo ya Sololo, zaidi ya familia 5,000 zimeachwa taabani kutokana na ukame. Cases of malnutrition is rising. We have seen some places it has reached 50%. 50% of the children are malnourished. And if thorough and enough intervention is not going to be done, the situation will only worsen. Dido alisema mikakati ya muda mrefu inahitajika ili kuwasaidia wakazi hao kupata chakula. Tunaomba county, hata mamu, watu wa project, zozote atusaidia na hiyo njia mbili. Chakula ya mwanadamu na maji ya kukunya mwanadamu, na wanyama, chakula hiyo ya wanyama. Huku wakisubiri suluhu ya kudumu, wakazi hao sasa wanasalia kutumai kwamba mvua itanyesha hivi karibuni.